bismillahi rahmani rahim mtu mwema mtu mwema wakati wa zama za mmoja katika wajukuu wa bwana mtume muhammad salllah laihi wal alihi wa ashabihi wasallam sayidina alhasan bin bin ali hasan aliendewa na mmoja katika watu wema akaenda akaulizwa suala ambalo kwamba ni murua suala muhimu ambalo kwamba kila mtu kila mzazi afaa alizingatie suala hili katika nyumba yake kwa sababu ndani yake kuna kufaulu kukubwa mtu huyu alikwenda kwa Hassan bin ali bin abitalib radillahu anhuma akamwambia ya hasan innali bintan hasan mimi nyumbani nina mtoto wa kike walilahi lhamdu kwenye nyumba zetu wazazi tunao watoto wa kike je umewahi kufikiria alilolifikiria huyu ambaye kwamba atakaradhi za mungu na mtume wake ameenda kwa mjukuu wa mtume muhammad akamwambia kwamba nina msichana nyumbani kwangu faman tara an uzawijaha lahu suala liokwenda kumuuliza anamwambia hasan uonaje wewe ni mume gani lou atatokea kumtaka binti yangu kumuoa mimi nisimame kumuozesha nishauri hasan katika hili ona ni mume gani ambao kwamba nastahiki mimi kumpa binti wangu angalia mambo ambayo kwamba hasan alikuwa kumjibu mtu kama huyo hakumwambia angalia mwenye mali hakumwambia angalia meneja kubwa kwenye ofisi hakumwambia aangalie mtu mwenye magari makubwa makubwaaa bal hasan akampa naswaha mzuri na ni naswaha ichukue kwenye nyumba yako wewe kama mzazi henda itakusaidia wewe na watoto wako akamwambia zawijha liman yattaki laha muozeshe binti yako mtu ambaye kwamba utamuona ana hofu ya mungu yaani ni mcha mungu utapokumuona mtu ambaye kwamba ni mcha mungu basi muozeshe sababu ni nini sababu akamwambia fain ahabaha akramaha kwa sababu yule mcha mungu tapokuwa umemozesha binti yako akimpenda basi atamchukuza yani atamfanya kama yai Ataku akimbe mbeleza, akimbeba, atakuwa akimbembeleza akimbeba akimhurumia mahaba yake yatakuwa ni makubwa fain ahabaha akramaha akimpenda basi tandika alale mtoto wako atakuwa amefaulu kisha akaja na upande wa pili akamwambia wain lam yadhlimha na ikiwa itatokea la kutokea ikawa ni sababu ya kumchukia binti yako basi hatomdhulumu bimana hatompiga hatomnyima haki yake hatomtesa hatomfanyia idhlali utoa uto wake kwa sababu gani kwa sababu lou atataka kuyafanya haya ule uchaji wake wa mungu moyo wake utamwambia la kuna mungu hukuona kwa kuwa ana hofu ya mungu basi binti yako atakuwa amesalimika sasa mama baba kwenye nyumba binti unayenisikia chaguo lako wewe ni kumwozesha mtoto wako mume gani السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أسعد الله أوقاتكم